Leo tupo maeneo ya Leaders Club ambapo tupo tumepata nafasi ya kuzungumza na Jamal Kunoga. Yeye atatueleza kipi ambacho kilisababisha kuchelewa katika kupima uzito na situation nzima iliyochangia. Karibu. Mimi niko poa, niko fresh kabisa. Changamoto iliyokuwepo mimi nilikuwa sifahamu wapi wanapimia uzito kutokana na promoter kunipa mwongozo sahihi. Ila nilikuwa hotel nimetulia naangalia Azam TV, baada matangazo kuwa live ndo nikawa nimeona uzito unapimwa Leaders, viwanja vya Leaders, ikabidi niwahi kuchomoka sasa. Ila sikuwa na mawasiliano yoyote ya promoter kwamba nita hivyo, basi sijajua nini nilikuwa changamoto. Ila nimefika hapa mimi mwenyewe yani chapu, yani nimewahi chapu sana yani, unajua hivyo mradi naam na fight sana, unajua pengine watu wanaweza wakaona labda namhofia mpinzani, ila nipo fiti kama chuma. Wanaonijua naweza nikasema wanaonijua wanajua nini kinaenda kutokea, unajua. Ila wanaonifahamu wanaweza wakawa na mashaka mashaka, sijui napo wananielewa wanavyosema wanaonifahamu. Wanaonifahamu mtu anaweza akawa anajua tu Jamal Kunoga labda anahofia hivi na hivi, ila wanaonijua wanajua nini kinaenda kutokea. Hivyo ya. Jamal Kunoga, wengi wamedhani kuchelewa kwako labda nasababishwa ulimhofia mpinzani wako. Una kipi cha kuhakikishia Tanzania na mashabiki zako kujumbia kuelekea siku ya kesho? Niko fit, niko bomba sana. Unajua, ndio maana nimefika. Yaani mbali na hapo nisingefika kabisa. Unajua nimefika bila kuwa na connection na mtu yoyote kwamba kujua mimi hapa ndo panapigwa uzito. Ninavyokuambia nimeona kwenye TV kwamba uzito unapimwa Leaders, nikachomoka chapu na nikafika hapa Leaders. Sasa unadhani kwa nini hakuna mawasiliano mazuri baina yenu na mapromota? Unadhani hili mbona kama swala tofauti kwa upande wako? Unazidi kulizungumzia, na kipi labda kifanyike ama makosa liko wapi? Siwezi kulizungumzia hili jambo, sijajua changamoto imekuwa wapi yani. Yaani sijajua tu changamoto imekuwa kwa wapi. Ila sawa, sisi tunakuombea kila la heri siku ya kesho, pambano lako liwe zuri. Karibu. Ize. Sawa, tupo na kocha hapa ambaye ni wa Juma Kunoga, na yeye tumsikia na hapa ya kuzungumzia na kumwandaa bondi yake kuelekea siku ya kesho. Karibu. Aisee, Jamal Kunoga katoboka leo. Anakunywa maji ya bomba na kopo la chooni. Fadhili Magia atapiwa ngumi ya kidevu atoke vumbi. Japokuwa ametufanyia sisi ndo fahamu wanajua wao wenyewe. Lakini milingoti minne kesho itaongea. Nyuki wa Geru anang'ata, nyuki wa Morogoro anang'ata. Sijajua Dar es Salaam. Lakini tunang'ata muda wote. Popote pote tunakanyaga. Kwa hiyo hakuna kumpozea Fadhili Magia. Hiyo mambo kusema ametuambia sisi tuko wapi, wako vipi na vipi, hataki kuzungumza. Wanatujua, watataka tushushe morali chini. Lakini sasa ndio wametufanya sisi tuwe juu zaidi. Kesho mapema akitaka zipigwe saa hizi, zipigwe sana na usiku. Wewe watuambie tuwasifanye ujanja ujanja. Tuko tayari. Aisee, sisi kwanza tulifika tokea jana. Angalia hapa, tunafanya kazi maana. Angalia. Sisi watu tumetoka tokea Morogoro tokea juzi. Tukafikia hotelini jana, tukalala, tukafanya connection na promoter, tukaongea naye, akatuambia basi hamna shida nitawajulisheni. Tukaona kimya. Tukaamua tufuate mbinu nyingine sasa mbadala za kujua wanapima wapi wenzetu. Tumeona Azam live, tukaona kumbe Leaders, kwa maana chukua gari ya mshikaji, tukaja Leaders. Ndio tumefika, watu wameweza kupima, lakini sio issue sana. Yeye mwenyewe anajua amefanyia nini sisi. Lakini kwa sababu kuna mikataba, tuenda kwenye mikataba tutasema vizuri, tukiona inatufaa tufanya kazi. Tukiona yeye kuna ujanja ujanja ambao ameuweka, na sisi tufanye ujanja ujanja tunajua tufanye, kwa sababu tumekuja kimkoa. Mkoa Morogoro unafahamu, chama cha ngumi cha mkoa kinafahamu, wizara nzima inafahamu, yani maana kila taarifa zipo kila sehemu. Kwa hiyo is it okay? Time is now kwa Jamal Kunoga zidi ya Fadhili Magia. Perfect.